Omba hizi vitu zote kama zingeangaliwa, watu wa Nyandarua tungekuwa katika hali nzuri. Kwa sababu hii mambo yote, hata ya ukulima ya maji, ya viazi, ya paleto ambayo imenenwa hapa, hasa kama wakati huu wa kiangazi, itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu mheshimiwa rais, vile unaona hapa kumekauka ni mchanga mtupu, hata mashamba kwetu imekauka hivi tu. Hakuna kitu kwa shamba. Na kama tungekuwa na maji ya umwagiaji, sisi saizi tungekuwa tuko na mali ya kutosha. Ng'ombe zingekuwa zimeshiba na pia sisi tumeshiba. Mambo kama hiyo ikizingatiwa, sisi mheshimiwa rais, bottom up inashika kabisa. Kwa sababu bila hiyo, sisi maisha yetu inakuwa ni magumu sana. Hii ziwa yetu hii Oroboro sati hapa unaona, ni ziwa hii haitusaidi. Hii bahari yetu ni ya kutuangamiza sisi watu wa Nyandarua. Kuna hippopotamus hapa. Zinatoka hapa, zinaenda kwa mashamba yetu kutuvambia na kuharibu mashamba. Watu wakiulizwa leo mungetaka hippopotamus ziondolewe ama zikae, wangesema ziondolewe, kwa sababu zimetuangamiza kabisa. Na katika hali ya tourism tunaona hizi wa inaweza kutusaidia sana. Kwa sababu kama leo, kwa mfano, kama leo tulikuwa tunafanya mkutano pale Roji ya Hururu, sisi zote tungegalibika shilingi 50 kila moja kuingia hapo karibu na waterfalls, na tungelipa. Na hizi wa yetu leo hakuna kitu inalete, kwa sababu hakuna kitu tunaigarimia. Sisi tungeomba tuunganishwe, kwa sababu hii ziwa ni yetu na tunaipenda. Watu wa area kama ya Shamata waunganishwe na watu wa Orokarau, kwa sababu hata ushuru yetu mwingi inapotelea katika kaunti zingine. Watu wa Nyandarua wapandi wangetoka, tuwe na kama cabs hapa kwa ziwa, tunakurosi tunaingia Orokarau. Hiyo ndio mambo ili inatuhusu sana watu wa Nyandarua, ili tuweze kuwa na mambo yetu ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo nimesema tuko na damsi zaidi ya 250, na suluhisho yetu ni hizo damsi kubwa, hizo mega. Kama zingeangaliwa, maji Nyandarua imejaa ya kutosha, tutauza na itofaidi. Asante sana mheshimiwa rais. Asante sana ndugu yangu Waire. Waire Samson, asante sana bwana Samson. Nafikiri tu ulikuwa unataka niombe msamaha kabisa, kwa sababu tulikubaliana na nyinyi kwamba kati, ukiona manifesto ya Jubilee tulikuwa tumeandika dams 57, ni kweli, zikiwemo hizi zenu. Lakini hiyo 57 tumejenga kama 5 peke yake. Ni kweli. Zingine ziliingiliwa na shetani. Ni kweli. Shetani akakuja katukoroga. Na Mungu atatujalia, kwa sababu si Waswahili wanasema ahadi ni deni. Ahadi ni deni, ni kweli. Na hakuna dawa nyingine ya deni. Hakuna, mpaka ilipwe tu. Ni kulipa. So mimi nataka nikujulishe ya kwamba tayari tuliweka pesa kidogo ya kufanya visibility study na vitu zingine malewa, kwa sababu hata tulikuwa tunahitaji hiyo maji mtumie hapa na tupeleke kwa ile industrial city tulikuwa tunataka tujenge hapa hapa Naivasha, ndio ambayo bado iko katika mipango yetu. So Kinja, Pesi, hiyo ni maji mingi kabisa. Na nakubaliana na wewe ya kwamba njia ya kupunguza ile shida kubwa ya Kenya ya gharama ya maisha ni kuzalisha chakula kabisa. Na kuzalisha chakula, mvua haitoshi, inataka pia maji ya irrigation kabisa. Na tayari Mungu ametupatia hiyo maji hapa Badea. Ni sisi tu kuitega kwa damu na tuteremushe ikuje itusaidie kwa mashamba. Ni kweli, ndio, ni kweli. So ile kazi imebaki ni kidogo. Mimi nataka nikuhakikishie na watu wa Nyandarua ya kwamba hii mpango ya maji, poleni, tunaomba msamaha, hatukufanya vile tulikuwa tumekubaliana na nyinyi. Mnajua ule mtu wakati alitutembelea
Kitenda wili. Alituletea tabu. You know, mambo yetu yote ikaharibika. Akakuja hapo na kisirani. Ni kweli. Watu wa serikali yetu ikasambaratika kabisa. Akatupeleka kwa rege, sijui nini. BBI. Mpaka leo saa hii haijulikani hata nini inaendelea. Si unajua hivyo? Ninajua hivyo. So, tunataka kusema tarehe 9 mwezi wa 8 shetani ashindwe. Kabisa. Alafu basi ndio tuendelee na ile kazi tulikuwa tumepanga. Asante. Si ndio my brother? Asante. So, asante sana na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyandarua ya kwamba hiyo maji yenu ambayo tulikubaliana na nyinyi tutahakikisha ya kwamba tumetimiza. Kabisa. Mpate maji na kwa sababu tunajua hizi dams tatu itatosha nyinyi na itatosha watu wengine. Asante. Hapa Naivasha, sehemu zingine ya Nairobi, tutapata pia maji kutoka hapa kwenu. Ni kweli. Asante sana. Asante sana. Thank you, Samson. Asante. Asante. Uhi. Tagegio siogi, umewacha kulala. Anthony wa Muguda. Daike mwe, nadira umahaha. Asante.